mwaka 2022. Tukutane tena katika maonyesho ya Sabasaba, kuanzia tarehe 28 Juni mpaka tarehe 13 Julai. Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH inakuletea tena wabunifu pamoja na watafiti mbalimbali waliofadhiliwa na COSTECH. Usipange kukosa. Fika ujionee tafiti na bunifu zenye tija zilizofanywa na Watanzania wenzetu. Banda letu lipo katika mtaa wa Simiyu. Wote nakaribishwa.